Mbiyore nkoboli. What are you talking about? I don't get you. I love you. I don't get you. I don't understand what you're talking about. Allah. Photo. About me. Wow. Yes, you're not going to say about... said, I don't understand what you're talking about. Jesus is Lord. Don't you understand? Don't you understand? Don't you understand? Continue. Excuse me, stop bothering me. Don't you know how to speak English? Hmm? Himenda. Himenda. Wow. Wow. Really? Do I look like a babe? Yeah? Do I look like a babe? Yeah? Or you just confused and come and say that I look like a babe? Oh. You are a look, I love you. Wow. You say that you love me. But you're not my type. Photo. I think you don't get what I'm talking about. Get me kunijayaling, sir. Wow. Hey. Ebu nilisema wachane na mimi. Acha kunishinda kunifuatafuta kutoka nyuma. Kama usikii tulikuwa naongea sawa. Oh, yani na kufuatafuta yani na kutoka nyuma. I think Msera dafu yeleweki. Just excuse me. Out of my way. Babe. Kani, yani excuse me, you're angering in a way. Yani, usema ring in a way. This guy. Will you excuse me? Excuse me. Excuse me, namanisha toka, bele yangu nipite. Yani, I tishi wama. Najua mi sikuwelea vizuri. Ndomana nakwambia aje. You see this? You are not my class. Excuse me. Girasi nini? I said that you are not my class. Girasi ni ya kunywa maji. Sasa unatoa glass wapi? Glass unatoa wapi? Not glass. I said class. Sasa haki baby ulikuwa. Najua mimi sasa vitu yananiambia Suzuki hizo hizo vitu yananiambia. Jadini kwa hiyo mimi ndio. I have no time for I have no time for argument. I thought you are an learned person. Kumbe kupata na mtu online mtu anakuwa vizuri kiangalia kumbe cheki sasa. Yaani kwaraini yani kupata na mtu kwaraini. Kupanga kwaraini nyama. Nasema tulipata time tulichat na wao online. I thought you are a learned person. Kumbe ni. Oh, tulikutana na wao kwaraini, si ndio? Sasa wewe mwana mulije. Mtu mchinga wewe sasa unaona nalingalinga hapa na sio naongea kijaruo. Sio huyo mtu amekaa aje. Yeah! Yeah! Yeah!